njia yetu ya watu wa pwani iwe moja sasa. Muungane na wenzenu. Tuambie si watu wa Magharibi, tuambie Mdavadi, tuambie Wetangula, tuambie viongozi wako huko wakina Oparanya washikane na nyinyi. Tumuulize President Uhuru ambie watu yake ya mlima waungane na wengine. Kwa ajili watu watakaopata shida sana Ruto akichukua nchi hii, sio nyinyi, ni Wakikuyu. Ndio wana mali. Ndio wanapenda biashara. Na atawafungia. Sahi wanapiga makofi wanaimba. Vijana vijana huu. Na mtu kwa ajili anataka kura yako, anakuambia atampa mtoto yako wilibaro. Badala ya kuambia, nitakuja na mtindo wa kuwasomesha information technology. Teknolojia ya kupata information ya kufanya mtoto yako awe tajiri akiwa hapa Rabai bila kuenda Nairobi. Anakuambia ataletea mtoto yako wilibaro, ataletea mtoto yako Mkokoteni. Na wewe unapiga makofi mshanzi sana. Nyinyi washanzi sana. Na mtu anakuambia sisi tunakuja na pati ya watu wa wilibaro. Na kwa ajili watu wa shida ni wengi, wanaingia wanasema huyo ndiye atatuokoa. Nataka kuambia kama mtafanya makosa ni yenu. Usiniambie sikukua hapa nikawaambia. Nimesikia watu wa pwani wanataka chama chao, wanataka nini, sawa. Waandikishe chama, waende waketi na wenzao. Wasikubali chama cha namba mbili. Mimi naambia nini? Utalia machozi vijana nyinyi. Na anasema tunataka kutengeneza serikali ya hustlers. Ndugu yangu, hautasoma na usome na usome, hautaona jina la mtu wa pwani. Mwambie dada yangu yule anaitwa Aisha Jumwa. Mwelezee kabisa. Akifuatana na yeye ataomba chupu. Yes. Mwambie mimi nimesema. Kweli, kweli. Kweli, kweli.